Habari zenu ndugu zangu wa Tanzania na wengine ambao mnatoka nje za nchi, mfano Canada, Kenya, USA na nchi nyingine tofauti tofauti, ambao mmeonyesha support kubwa sana kunisupport mimi Chumvinyingi kwenye account yangu ya Chumvinyingi TV. Leo nimekamilisha subscribe 10,000. Ni kitu kizuri sana kwa upande wangu, na naamini kwamba kumbe nina mashabiki na wamepokea kazi zangu. Lakini napenda kuambia tu, kazi bado zitawafikieni huko mulipo. Kuna series inaitwa Ticha Ndonga. Tumeistopisha kidogo kwa sababu mashabiki wengi walikuwa sema mashabiki mlikuwa mnalalamika kwa kusema kwamba fundi umeme na kuaje, fundi umeme na kuaje. Kwa hiyo tukaona basi ngoja tuwapelekeeni fundi umeme mpaka itakapofika mwisho. Alafu tutaletea Ticha Ndonga, lakini kuna nyingine inaitwa Sinduli. Yaani imaburudi yako kibao sana, mengi sana. Uzuri ni kwamba ni comedian ambaye ni mtunzi wa story, pia ni director, naandika mwenyewe na anajiongoza mimi mwenyewe na pamoja na wasanii wangu. Na kundi kubwa sana. Nadhani mnaliona katika tamthilia yetu pendwa ya fundi umeme. Nawapenda, naombeni mzidi kunipenda, na pia msisahau kucomment, kulike, kushare, yani ndio utakuwa unyama zaidi. Nawapenda sana. Mungu awajalie, Mungu awazidishie kwa kila mnalolifanya upande wangu. Amen.